Sorry about that, mommy. Sorry. Sistangu mwenyewe alinishikanga mguu. Miguu bwanake akarara na mimi. Mwenye sikwambia ni mamangu juu. Hiyo uchungu ilikuwa inanikula. Hadi leo inanikulanga juu. Isipokuwa ni mamangu kunitukana hapo kwa nyumba. Singechukua miguu nitoke kwake. Niende kwa sistangu. Na hiyo kitu ingenifanyikia. Nilikosa ile mamangu kunipea nguvu. Ikawa nikienda kwake anaona ni kama nimeenda kama mzigo kwake. Good morning, good afternoon, good evening. Inadepend hii video unaiwasa gapi. Thank you very much for your reviews. I always adhere to your rules and regulations. I never knew that sometimes hiding someone's face, sometimes in a can come like scripted. But because of you, you always sharpen us. You are just a good friend. Yeah, that's how people learn. And by so, it won't happen again. Leo niko side za Kitengera. Nimekuja kuona a very young lady. Ako na story, na story yake sio rahisi. But because amenitafuta. Msichana mdogo lakini maisha imempitia kumpitia. If you are there and you are a mother, this story might lower your heart. But speaking it out, it's more of therapy than keeping quiet. It is my privilege to welcome our guest today. How are you, mommy? I'm fine. Habari yako? Poa sana. You look so innocent. What is your name? Ferista Wamboi. Ferista Wamboi? Kwenye ni wapi? Baricho. Baricho. Baricho ni kaunti gani? Ninajua iko Kirinyaga. Iko Kirinyaga? Yeah. Asante sana kwa kuinvite huko kwenu. Asante. Mimi naitwa Mwangi Chris. Yeah. Na ni asante kwa sababu umekubali tukuje tukuone. How old are you? Niko 26 na fikisha 27 mwezi wa 11. Ehe. Yeah. Na usiogope hawa watu. Nasikia sauti yako ni kama iko chini, lakini na boss waogope hawa watu eh? Mhm. Mm-hmm. Unaishi hapa na nani? Na watoto. Watoto wako? Yeah. Ni wangapi? Wawili. Naomba utueleze bila wasiwasi. Hapa you will get new friends. Sasa uko na marafiki? Sitasema niko nao. Niko na chache tu. Ulianza wapi maisha, mami? Tukiwa dogo. 2007. Tulikuja tukachomewa nyumba. Na after kuchomewa, ilibidi juu tulikuwa shule bado. Mimi nilikuwa class 7, wengine walikuwa bado wanasoma. Na brothangu mkubwa ndiye bado alikuwa anasoma, juu alikuwa amemaliza. Saa after kuchomewa, ilibidi saa to change location, juu ilikuwa hii 2007, ili wakati wa vita, watu kupigwa, kuuliwa nini. Ilibidi saa tutoke hapo, tuende kwa shushu yetu usiku. Baada ya kwenda kwa shushu yetu, tulienda tukalala hiyo usiku, tukashinda mchana. Saa ndio tena mama alisikia fununu pia huko wanataka kukuja wenye walichoma. Juu alikuwa anaenda na tuvijinji. Kwenda huko saa after kusikia hivyo, ilibidi mama tuambie hiyo usiku tena tutoke tuende. Tulienda Kagio, mama akatafuta kanyumba, tukakomboa na tukaingia. Sasa hapo tena tumeanza maisha, tukaanza kuuza chakula mama anapika chakula tunaenda kuzungusha. Tukazungusha, mama akasema maisha imekuwa ngumu juu hadi kulipa rent ni shida. Sasa ikabidi tutoke huko. Twende saa kwa babangu mdogo, brother ya babangu. Kwenda kwa brothangu mdogo, babangu mdogo, na yeye babangu tukakaa. Huko nako, bado shule si hatujarudi. Tuka, after kurudi, kwenda huko, tukaanza saa huko nayo maisha tena, tukaanza kuzungusha nyanya. Saa zingine tunazieka mahali, tunaanza kuziuza, saa zingine tunazungusha. Mpaka siku moja mama alisikianga akiongea usiku, lazima alale na mama. Mama alituambia saa hapa hatuwezi kaa huku. Hiyo siku ilibidi tujipange, ajua kufikiria mama amesikia, tujipange, tutoke usiku pole pole. Uh-huh. Tukatoka. Baada ya kutoka, tulienda tukaomba mahali pa kulala. Naye babangu after hiyo 2007, yeye alienda kututafutia mahali tunaweza enda kukaa sasa.
Yeah, saa kwenye alienda mbele. Saidi za Kiritiri. Kwenda Kiritiri, huko saa alikuwa anashona viatu juu, alikuwa anajua kushona viatu. Akaendelea kushona viatu, saa mama ndio alituambia asubuhi yake after tumejua tuko kwa wenyewe tuende saa kwenye babangu wako. Ndio tulienda. Kwenda, tukaendelea vizuri. Maisha bado ni ngumu lakini hadi babangu amejitahidi tumerudi shule. Mimi saa hapo ndio after kurudi shule nikamaliza 8. After kumaliza 8 juu ya venye shida iko mingi nyumbani, saa zingine hadi tunakosa chakula, ilibidi mimi niolewe. Na nikaolewa. Uliolewa ukiwa na miaka gapi? Niliolewa nikiwa na 14. Ni 12. After kuolewa tukakaa. Nikona. Niwe ulitaka kuolewa ama ni mamako alikuambia uolewe? Hawakuniambia. Mimi ni situation venye ilikuwa nyumbani, saa zingine venye tuko. Mimi nikaolewa. After kuolewa mimi nikaona maisha iko sawa juu. Hiyo wakati sikuwa nakosa chakula, sikuwa nakosa nini. Nikatulia. Saa wakati nilikuja kushika mimba ya huyu kijana wangu mkubwa. Ndio saa after hapo saa alianza madharau. Ndio alikuwa anaendesha pikipiki, kukuja kwa nyumba ni shida. Chakula kuleta ni shida. Inabidi saa zingine naenda mahali anasimamanga naendea chakula. Tukaendelea, nikakaa, mpaka nikakuja, nikaenda hospitali, nikajifungua. Na sikujifungua vizuri, nilifanyiwa operation. Mimi, nikarudi nyumbani. After kurudi nyumbani, saa hapo ndio niliona change juu saa hiyo. Hakuna mpaka mtu wa kunisaidia. Maji ni ile ya kuvuta hivi kwa shimo. Ni mimi saa zingine naenda kuvuta. Nikivuta kidonda yangu bado juu sijapona. Ni shida, inaniletea shida. Saa mimi nilivumilia. Nikakaa. Saa ndio tena kidonda yangu ikaanza kutosa, ikabidi niende tena hospitali. Nikaulizwa, mbona msichana unafanya kazi ngumu na unaona umefanywa operation, unafikiria hii ni kama kujifungua vizuri? Mimi nikamwambia ni mtu sina wa kunisaidia. After kurudi nyumbani, saa mwanaume akaanza mpaka madharau, analeta mwanamke, anaenda kwa wanawake, anatusahau. Mpaka siku moja niliendanga nikamfumania kwa nyumba ya mwanamke. After kumfumania huko, yeye kuniona alistuka. Mimi hata sikufanya kitu, after kumuona mimi nilirudi kwa nyumba. Baada ya kurudi kwa nyumba, yeye alinifuata. Kunifuata alikuja kunipiga. Mimi na mimi after ameamka kutoka, nilichukuanga kiberiti nikawasha mattress. Nikasema sasa juu maisha sasa nimeona ni kama inaenda kuwa ngumu zaidi. Acha tu niwashe mattress tuchomeke na mtoto wangu. Yeye alitanga, watu wakakuja wakazima mattress. Baada ya kuzima mattress wakaitanga mamangu. Wakamwambia sisi huyu msichana wako hatumtaki. Hiyo mattress ikichomeka ulikuwa hapo kwa hiyo mattress ama nilikuwa tumekalia hapo mimi na mtoto? Walizima mattress kwanza ama waliwatoa nje? Walizima mattress. Mkiwa hapo bado? Eh. Tukaamini after kuzima mattress, mimi nika wakaita mamangu, akaambia mamangu huyu msichana huku hawezi kaa tena juu tumeona anaweza jifanyia kitu mbaya. Mimi ni mama akaniambia tuende naye nyumbani. Baada ya kwenda na yeye, mimi tulienda kukaa. Juu ya ile mtoto ni mapenzi ya kwanza, ikabidi tena nimerudi. Kurudi. Mulikaa kwenu ama ulienda wapi? Nilikaa kwetu. Lakini sikukaa siku mingi. Ilibidi tena nimejirudisha kwenye nilitoka. Ilikuwa mbali na kwenu? Ilikuwa mbali. Juu ni mahali gari kwenda ni 300. Ilibidi nirudi. Baada ya kurudi tena. Ukiwa nyumbani kwenu, kidogo ni kurudisha nyuma kidogo. Wakati ulienda kwenu, mamako alikuambia aje? Mamangu aliniambia wewe sawa, haina shida. Tukae juu nilimuelezea venye anafanya. Tukae. Mimi kukaa. Juu ya mapenzi ya kwanza, ilibidi mimi nilisikia tu nataka nirudi. Juu babangu anashona viatu. Okay. Chakula ni shida.
saa mimi ilibidi nirudi. Kurudi huko nikakaa. Kukaa akanionyesha kwanza venye ni mzuri, alafu mwisho tena akakuja na msichana hapo nje ya gate. Baada ya kukuja na huyo msichana, alianza madharau sasa kabisa. Juu kumuona hapo nje, alirudi ndani kunichapa. Mi nikavumilia, nikasema acha tu nishikirie hapa nione venye itakuwa. Saa mi yenye iliniumanga sana ni yenye alikuja na nguo yake ya ndani ikiwa juu ya pikipiki usiku saa sita. Nikaturia hivyo, nikanyamaza, nikajiuliza hapa nikikaa hapa nitapatwa na stress ama nitakufa juu ya kuletewa ugonjwa. Nguo ya ndani ilikuwa inafanya nini kwa pikipiki yake? Ni hadi nilimuulizanga, ni kama hakuwa najua, kastuka. Asubuhi nikaamka, mahali alikuwa ameweka pesa nikachukua, hakujua, na nikatoka na nikaenda, hadi nguo zangu sikubebanga. Ikabidi nimeenda kwa mama. Mama alikuwa nyumbani, naye babangu alikuwa ashatoka huko, amekuja Kitengera kuanza kushona viatu huku juu, kwa sasa zingine kazi inakuwa chini juu huko, ni watu wasiponunua miraa hakuna kazi. Sasa babangu akakuja Kitengera. Babangu wakati alikuja Kitengera, mam saa wakati nimerudi kwake, mam akaniambia tukae huko. Alafu tena bradhangu mkubwa alikuwa ametoka huko, ameenda amekuja Kitengera, akaambia masista zangu wao wengine, babangu, mamangu, mama yenu mali yako hayuko sawa, juadi ameisha sana juu ya shida huko. Ikabidi tuambiwe mimi na mamangu tutoke huko tukuje sasa Kitengera. Baada ya kukuja Kitengera, nilikuja tukakaa na mama kwa mali, na hapo tulikuwa tumepewa site tukakaa. Tukakaa mama saa hapo ndio akaanza kuonyeshwa na wamama kwenda kuendea kuni, anakuja anauza. Hivyo hivyo ndivyo alionyeshwa sasa mpaka kutoa mchanga. Sana yeye sijui ni nini ilikuwa inamshika. Saa zingine akikuja, anakuja akiwa, sijui ni kama ni stress zake ama ni nini, anakuja saa zingine anaanza kutukana mtu na mtu hajamkosea. Kuanza kutukana mtu saa zingine, na yeye pia babangu akikuja anaanza kusema toto ni tovia, utu ni tupanya. Alafu pia mamangu saa zingine anakuja anaambiwa umeweka wageni aje kwako. Ati saa si venye tulienda, tukirudi si saa tumekuwa wageni. Mi nilivumilia, saa zingine nachukua simu naambia sistangu venye naambiwa. Tukavumilia, nikavumilia tu mpaka ile sistangu alikujanga akaniambia, saa juu ya venye mama anakufanyia kuja tuende kwangu. Na tukaenda. Ya alikuwa amekaa vizuri? Alikuwa sawa, si kama saa nyumbani venye kuna kosa. Tukatoka na tukaenda na mamangu na sistangu kwake. After kwenda tulishinda vizuri juu tulienda asubuhi. Usiku ndio bwanake anakuja kunishikashika. Siku hiyo hiyo? Nikakatana, nikakataa kabisa. Alikuwa anakushika huyu sista yako akiwa wapi? Akiwa hapo hata ongei. Sistangu mwenyewe alinishikanga mguu. Miguu bwanake akarara na mimi. Koja. Ilifikaje akasimama akakushika miguu? Kabla ifike hapo, ulikuwa ushatolewa nguo zako? Iye ndiye alinishika ili nguo zitolewe. Na bwanake? Abu tueleze kuliendaje. Juu akiniambia, alikuwa ameniambia twende kwangu huko utateseka venye unateseka hapa. Mi ndio sielewangi ilikuwa ni nini shida. Juu mi bwana alianza kunishika. Akunishika wanake, sistangu alikuwa hapo aongei. Mwisho mi ndio nilistuka sana. Kustukia sistangu ananishika miguu. Akanishika. Bwanake akarara na mimi.
Nikamwambia sasa huku sikai tena, natoka niende. Baada ya kuambia hivyo, wakakataa juu ilikuwa usiku. Mimi ilibidingi nikae mpaka asubuhi. Asubuhi nikamwambia mimi sikai hapa tena. Nikatoka, nikakuja Kitengela town kukaa mahali tu hivyo, mimi na mtoto wangu. Baada ya kukuja Kitengela, tulisimama mahali na mtoto wangu kutoka asubuhi. Kwa nini sister yako alikubali wewe ulale na bwanake? Sijui. Walikuwa na watoto wakati? Mmoja. Hmm? Mmoja. Sikuelewa. Alikushika tu? Kabla akushike miguu, bwanake alikuwa amekufikisha wapi? Alikuwa ameona nimekataa kabisa. Sasa sister yangu alikuja akanishika yeye sasa. Kulikuwa kwa ploti ama mahali tu hakuna neighbors? Ilikuwa kwa ploti. How guess cream mami? Ningeweza, lakini hapo sasa ndio bwanake alisemanga. Unaonanga hadi hapa ifanyike nini ama nini? Hakuna mtu anaweza kuja kuuliza huku kwangu swali. Sasa ni kama alikuwa anataka kwanza niweke uoga ili akifanya hiyo kitendo nisionyeshane na nisiseme. Sasa mimi, ulikuwa unajua tabia za sistako before? Mumwai collide na sistako? Hapana. Tumekaa naye vizuri. Hatujawahi. Hapo ndio mimi nilishangaa kuona sista yangu damu venye amenifanyia. Na watoto walikuwa wapi? Nilikuwa na mtoto mmoja. Alikuwa wa miaka kama gapi hivi? Alikuwa na mtoto, lakini wangu ndiye alikuwa mkubwa kuliko wake. Wake alikuwa mdogo. Mi wangu ndiye alikuwa mkubwa. Na wangu hakuwa amefikisha mwaka. Abu ongea mami. Sitaki uficha kitu. Abu niambie ukweli. Kutaka kwenda wakakataa nitoke. Ikabidi nivumilie hadi asubuhi. Sasa asubuhi ndio niliwaambia mimi sitakaa huku tena, mimi natoka na niende. Na nikatoka. Kutoka mimi nilikuja Kitengela. Nikakuja Kitengela tu mahali hapo nje nikakaa. Na nikashinda hapo. Kushinda hapo nilishinda hadi asubuhi mpaka jioni. Ndiyo mama mmoja alikujanga akaniuliza, msichana, nimekuona hapa kutoka asubuhi hadi jioni, wewe na mtoto wako mlikuwa mnaenda wapi? Mimi niliambia huyo mama, mimi kwenye nilikuwa naenda, mwenye nilikuwa naenda kwake amezima simu, sijui naenda wapi hata, na sina hata pesa za kuenda. Huyo mama aliniambianga, anashukuringi Mungu juu huyo mama alinisaidia, aliniambianga kuja twende kwangu. Ni mama anijui, ni venye tu ameniona na mtoto. Nikaendanga kwake, tukarara. Akapika, tukakula na tukarara. After hapo saa asubuhi ndio saa nilianza kujiuliza saa naenda wapi, nafanya nini. Huyo mama mwenye alikuchukua, ulimwambia yenye imekufanyikia? Sikumwambia. Juu nilikuwa na uchungu ndani yangu. Nitaenda kumwambia aje? Nilikuwa nashindwa, nitaanza mtu aje nimwambie na mtu ataniamini kweli? Juu ni kitu hadiwezi, unashindwa ama ni shetani ama ni nini shida? Ni kitu mpaka uwezi tarajia unaweza fanywa na mtu wenyu damu. Lakini mimi nilistuka sana juu dadangu alinifanyia. Na baada ya kunifanyia, hakunitafuta. Nilidhani hata nitafuta.
kunitafuta. Sasa mimi after kwenda kwa huyo mama na kulala asubuhi, nilimwambia anga nisaidie simu nipigie mtu. Sasa huko ndio nitaenda. Mimi saa hapo ndio ilinikujianga kwa akili, kuna mwanaume mwingine alikuwa ananitaka. Niende nikaolewe tena. Hapo ndipo nilienda kuolewa mara ya pili. Uliambia mamako chenye kimekufanyikia kwa sistako? Sikumwambia. Hukuambia mtu? Sikuambia mtu, nilikujanga tu kuambia wa masista wangu wengine. Baadaye. Mwenye sikuambia ni mamangu juu. Hiyo uchungu ilikuwa inanikula. Hadi wa leo inanikulanga juu. Isipokuwa ni mamangu kunitukana hapo kwa nyumba, singechukua miguu nitoke kwake niende kwa sista angu. Na hiyo kitu ingenifanyikia. Pole kwa hayo. Pole sana kwa hayo. Ukaamua uende kwa kijana alikuwa anakutaka? Nilimpigianga simu nikamuuliza ako wapi, akaniambianga ako kesho huko ndiko anaishingi. Ulikuwa unajua na baki Alfred? Nilikuwa na kakitabu nimeandika. Nikatokanga nikaenda. Nikwenda saa huko ndiko nilienda nikaka mpaka saa tena nikashika mimba. Ya pili. Baada ya kushika mimba ya pili, nikaenda tena hospitali nikafanyiwa operation. Juko bado siwezi sema maisha ilikuwa ngumu. Lakini pia huko nimepelekwa huko juu sina mahali pengine naweza enda. Nimeona tu mahali sana naweza simamia tu ni kwa mtu mwingine, mwanaume mwingine. Mimi nikaamka na nikaenda tu nikaka mpaka nikashika mimba nyingine. Baada ya kushika mimba nyingine, nikaenda tena hospitali nikafanyiwa operation juu niliambiwa tena ni operation. Nikafanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation nikarudi kwa nyumba. Sistangu mdogo hapo ndio alikujanga akaniangalia juu. Nilikuanga nimesema, nimewaambia venye mara ya kwanza ilikuanga shida kwangu. Sistangu mdogo hapo ndio alikujanga akaniangalia. Baada ya kuniangalia after kupona, ndio sana naye alinichukua akanipeleka Ushago kwao. Huyo mwanaume. Sasa huko akaenda akaniachanisha. Akawa sana naye amerudi na huku kazi, mimi sasa nimebaki huko. Baada ya kwenda huko, naye huko mamake alikuwa wale watu wa mama amekuja ukiwa kwa nyumba na kuja kukusikiza. Kama uko huko ni kama akutaki, anaonyeshanga na tabia zenye za mtu mwenye akutaki juu. Ukiwa mpaka kwa nyumba na kuja kukusikiza, ukitoka anataka kujua mpaka umeenda kwa duka wapi. Sasa alikuja akaambianga mtoto wake, huyo msichana si mzuri. Fanya hivi. Jua venye utafanya huyo msichana juu kazi yake ni kuzurura. Ndio mimi nilimuulizanga, mimi unaona niko na mtoto mdogo, naweza enda wapi? Ama naweza fanya nini? Na tena mimi naona ni wa operation. Kaniambianga mimi mamangu haezi fanya ki, haezi nidanganya. Wewe ndio unanidanganya. Kazi yako ni hiyo mamangu amesema. Sasa mimi hapo ndio nilikaanga. Siku moja akarudi tena kazi akiwa kazini, nikampigia simu nikamwambia ukuwe tuna chakula. Sasa juu ya stori zenye mamake anampea, mpaka chakula ni shida kutupea. Atupei. Sasa ilibidingi after amekuja mimi nikachukuanga fare na nikamwambianga mimi siwezi kuwa nakaa hapa na watoto hao wawili. Unaona pia mimi si ati nimepona, nimerudisha nguvu venye inafaa. Hii alinitoke niende. Nisa hapo ndio nilitokanga, nikarudi tena kwa mamangu.
kurudi kwa mam, juu pia nilimwambianga venye napitia, nikarudi kwake. Kurudi kwake, saa babangu ikawa na yeye asharudi Kiritiri kwenye alikuanga mara ya kwanza. Yeye kurudi huko, mimi nikabaki na mam. Huko mam anatoa mchanga, ikabidi mimi niwe nabeba watoto wangu, naenda nawatandikia mahali wanakaa hapo, mimi natoa mchanga kwa mto. Kwa mto. Tulitoanga mchanga mpaka ikaisha hiyo mchanga wa kwa mto huko ndani. Ikabidi tuanze kuingia kwa mashimo kutoa mchanga. Na nikitoa mchanga, siku moja hiyo mchanga natoa ya mashimo ikaniangukianga. Ilibidingi watu wanipeleke hospitali. Upeleke hospitali ndio niliambiangwa. Mimi si niachane na kazi ngumu juu imeniangukia na kidonda imeaffect mpaka kidonda ya operation. Nikaambiangwa niachane nange na kazi ngumu juu hizi kazi ngumu ndizo zitakuja kunimaliza. Mimi kurudi nyumbani kukaa, mama na yeye kabidi na yeye juu ya hiyo kutoa mchanga, ilianza miguu juu ya hiyo maji. Ilianza shida juu ya hiyo kukanyanga maji sana ya mchanga. Ikabidi na yeye amerudi nyumbani. Saa kurudi, si tulibaki mi na watoto. Kuachwa saa zingine inakuja juu ya hiyo kidonda, tunaremewa. Inabidi naremewa, inabidi saa zingine nabeba maji. Na hii maji bado nikibeba nashidwa mpaka nachota, lakini mi nakuja naumia mwisho. Saa zingine mpaka nashindwa asubuhi kuamka, naambia mtoto jua mchakura, amkeni njue kwenye mtatoa chakura. Mtoto mwenyewe anaenda anaomba mtu chakura, anakuja wanakura. Saa hapo ndio niling'ang'ananga na mimi after kupona. Nikachota maji tu, niliambia Mungu anisaidie nichote maji niweze. Nikachota maji nikapata at least 200. Nika hiyo 200 nikachukua kwanza, ilikuwa ya melon, nikatafuta bucket nikaanza kuzungusha melon. Wakati huo wote mamako wako nyumbani? Ashaenda juu nayo miguu imeanza. Sasa wewe unalisha kweni? Mimi nalisha watoto wangu, wao wameenda wote. Saa mimi kuachwa, naachwa na watoto wangu, saa ni mimi nawashughulikia. Niling'ang'ananga nikauza melon. Kuuza melon Mungu akanisaidia. Nikayaweza, nikaweka kakibanda, nikaendelea at least. Saa hapo nikiwa hivyo corona, hii wakati wa corona ndio maisha imekuja imeniremea sana. Juu watoto wamekuja wakaanza mpaka kugonjeka. Kwanza huyu mdogo kifua yake inakuanga mbaya sana akigonjeka. Tukaanza kugonjeka. Saa zingine ndio huyu ameenda amelazwa, tumelazwa na yeye. Unaona kazi sasa imebidi nimefunga, sitaweza. Saa hapo ndio nilikuja, maisha yangu tena ikarudi sasa chini tena. Ilibidi niitikie mali nilikuwa kwa nyumba, nikafungiangwa. Ikabidi nimetoka na watoto wangu, kwanza tukalala kwa manyumba zenye hazijamaliziwa kujengwa. Tukang'ang'ana na watoto tukilalanga kwa nyumba zijaisha. Saa ndio nikakuja huku. Nikaanza saa kung'ang'ana na watoto wangu. Kabla ukuje huku, hawa wanaume wawili, hakuna hata mmoja ambaye kutafuta? Hakuna. Na sister ako amewahi kutafuta? Hajawahi. Na hawa masista wengine wako wote, familia yako? Familia yangu iko, lakini mi kama bradhangu mkubwa huyu ameafektiwa sana na drugs. Anakaanga mtu wako hayuko juu, hata akishika pesa zake ni kwanza apike akule, alafu aende anunue vitu zake atumie, anaanga kitu ingine. Naye sistangu huyo mwingine ako huyo sana anafuata sasa, ili mimi jumi ni thunderborn ako, lakini huyo sistangu ayazi hata kusaidia na nini. Juadi nilisikianga
kuna juzi niliambia yangu ati alikuanga ameenda kuona shosho yetu. Lakini hata hapo kwenda hakumpelekea hata askari. Aliendanga mikono tupu. Mimi nikimpigia haezi tusaidia. Hawa wengine na wao hawayuko sawa. Na babako alienda wapi? Babangu hako na mamangu yako, lakini na wao pia baada ya kwenda walienda wakaachana. Mm. Babangu na mamangu. Saiki, mamangu ameolewa kwingine, babangu wako hivi. Mm. Na unaweza pigia babangu. Hadi watoto wangu ni shahidi, mpaka kuna siku mtoto alisemanga. Mimi unaona guka sitawahi mpigia simu. Juu alimpigianga na akakataa kumwekea kitu anaweza kula. Sasa mtoto wangu alinijibingi, mimi mama, unaona guka sitawahi mpigia simu. Wewe ni mtoto wa miaka gapi anakuambia hivyo? Sasa hii ako na 12. Mhm. Mm. Aliniambia tawahi mpigia simu juu ikiwa guka hawezi msaidia. Mm-hmm. Nani mwingine anaweza msaidia? Mm-hmm. Alafu pia kuna sister yangu mwingine ashawahi enda akamwambia, akaambia mtoto, unaona mamako? Mamako hananga pesa. Baada ya kuambia mtoto hivyo, mtoto alikujanga akaniambia, niliambianga mtoto, usijali. Unaona siku moja mamako atakuja kuwa na pesa. Na namda hiyo wakati ndio atakuwa anatuhitaji. Na Mungu namda atatuwezesha na tutawasaidia. Mm. Juu huyo mtoto alikujanga kuniambia venye anti yake amemwambia, lakini ananiambia na uchungu. Sasa saa hii unaishi hapa? Naishi hapa. Naona pale kuna mattress mmeweka chini. Mm. Hapo ndio unalala na watoto wako? Hapo ndio watoto wanalala. Mimi nalala hapa, kama saa zingine nachukua kosho naweka hapo, tunalala na wao. Uh-huh. Mm. Unafanya kazi gani? Nafuria watu nguo. Wa area? Si huku tu, hadi na huku Kitengela Reef Save. Mm. Unakuaga na namba ya sister yako? Mm. Mwenye bwanake alila naye? Mm. Mm? Hauna? Yara mda nitafute. Mm. Na hamujai ongea naye kutoka hiyo siku? Hatujawahi. Mm-hmm. Yeah. So ni nani kwenu huwa mnaongea naye? Mi kusema ukweli, Ramdan nisalimie tu mama. Juu mimi pia, mimi kutoka hiyo siku mtoto aliniambianga atataka stori za guka yake, mi niliachananga na yeye. Ilifikanga mahali nikaambia watoto, saa hii juu hakuna mtu anaweza simama na sisi. Juu hadi kuna wakati mwingine mtoto alikuwa mgonjwa, nikapigianga babangu simu nikamwambia naomba tu 500 mtoto atibiwe. Alikataanga na akaniambia hezi nipea. Saa kutoka hapo nikapigianga wengine wote wakaninyimanga. Ilifikanga mahali nikaambia watoto wangu, kwanza huyu mkubwa ananielewanga, si anajua. Naonanga saa zingine nikipiga simu nikianza kulia, ananiambia mam, tulia tu. Unaona saa hii? Ndio saa hii ndio tuko hivi, lakini najua unaona Mungu atatusaidia. Sasa hapa ndio niliambianga watoto, hata tukue aje hatutai wapigia simu. Juu ikiwa chwadi niliwaulizanga, ikiwa mtoto ako hospitali na mmekataa kunisaidia, mnajua ingekuwa ilikuwa kitu ako mwisho, mungenisaidia kweli? Sasa niliambianga mi watoto wangu tung'ang'anange sisi, na shida zetu zikuange tu zetu. Na ndio maana mi hadi nikienda kazi nikikosa, watoto wangu nikuja niwaambie nimekosa. Mm. Wanavumilianga. Mm-hmm. Nilisikia ukisema ulikuwa unataka kujichoma. Umefika mahali sasa suicidal, unataka kujaribu tena? Kutoka nipate watoto. Mm-hmm. Sijawahi. Mm.
juu ya watoto wangu. Kuna wakati unalaga hawa watoto ni mzigo kwako? Mi kusema ukweli sio nangi. Nasema naambianga Mungu hawa ndio baraka kwangu. Juu mimi ningeshikwa vizuri na mamangu, labda saa hii singekuwa na mtoto wa pili. Angenishika hiyo wakati nilikuwa na mtoto wa kwanza. Lakini juu ya ile mzazi wangu ameweza kunionyesha ni kama anitaki, ile uchungu ya huyo mzazi, chumi kusema ukweli, isipokuwa ni mamangu, sijui kaa ya yote ningeyapitia. Ndiyo mi ningependa mimi mpaka kuambia wazazi, waangalie watoto hao na wawapende. Sitasema msichana ama kijana. Nitasema mtoto ni mtoto. Kaa naye venye yako. Mpende. Mwonyeshe upendo mama. Labda hiyo upendo juu anaikosa, ndio maana atatoka aende afanyikiwe na kitu mbaya. Juu ya kumwonyesha distance kidogo yenye unaweza ifunga na umuonyeshe upendo. Upendo wa mama ndio ulikosa? Nilikosa ile mamangu kunipea nguvu. Ikawa nikienda kwake anaona ni kama nimeenda kama mzigo kwake. Sorry about that, mommy. Sorry. One thing I know, nimeona unapenda watoto wako. Ningependa vile umependa watoto wako usipuguze. Na naomba nashukuru sana kwa sababu watoto wako ndio wanakupea nguvu. Si unawapenda? Ujue it is never too late. Saisi uko na 20 what? 26. Saisi uko na 26. It is never too late. Hawezi jua kesho iko aje. Usimwage machozi ya uchungu kila wakati kwa sababu wazazi wako hawakukupenda. Ni nani alisomesha kwenu? Bradhangu mkubwa tu ndiye alifika form 2. Wewe ulifika class 8. Kutoka hapo sasa ukaachiliwa ukahangaika kivyako. Huu na blame mamako vile uliolewa mapema? Ama ni ulijitakia? Mara ya kwanza mimi si blame mingi mtu. Hiki tunasemanga, Mungu ndiye alinipea hawa watoto. Na kuna sababu ya hawa watoto ni kuwe na wao. Kama venye kwa Bible kuna kuanga na huyu mama, mtoto wake aliishi kuwa kipofu. Na huyo mtoto kuishi kipofu, kuwa kipofu, mamake aliombanga sana huyo mtoto akafunguka macho. Na huyo mtoto after kufunguka macho, alikuja, akaenda, akaiba na akauliwa. So, mi nasemanga, kila kitu yote inafanyikanga, inakuanga na sababu. Ndiyo maana mi nasemanga, siwezi laani kuwa na hawa watoto. Mungu ndiye anajua. Na huyu Mungu ndiye alinipea watoto wangu. Nitaendelea na wao mpaka mwisho. Watoto wako wanasoma? Kwa saa hii tama wajaingia shule. Mmoja ako grade 4 na 12 years. Amechelewa sana kwenda shule. Huyu mwingine ako grade 1. Shule mnalipaga pesa gapi? 36
Huyo mkubwa. 1000. 3600. Huyo mwingine 3200. Na hizi zingine, hiyo ni private. Public. Mtoto kuingia moja kama iko hapa chini na uncle Peter. Inakuanga 6000. Uniform. Na kuna vitu bado wanaitisha nguo. Huko kwingine inaitwa embakasi na iko na huko kwa wanyama. Hiyo inaitisha nguo 4000. Uniform na desk kununua. Sasa ukipata mtu akusomeshe watoto wako, chakula itakushida? Hapana, nitang'ang'ana. Nitang'ang'ana. Hii nyumba mnalipaga pesa gapi? 1500. Na wewe kazi yako tu ni kufua nguo. Okay. Mungu atashuka. Kama utapata rafiki wako kukusaidia. Kweli. Pia sisi tushakuwa marafiki wako sasa. Asante. Ningependa kukuuliza swali ya mwisho. Kuna mtu unakuaga na umechukulia kwa uzito kwa moyo wako? Mi kila kitu niliachia Mungu. Juu Mungu ndiye anania na kuwanga na sababu yote. Juu hadi niishi na hiyo uchungu, itanifanya mpaka nisahau na watoto wangu. Juu naweza fika mahali hadi nijichukie, nione hadi sina maana. Hiyo ndiyo naepukanga. Niliambia Mungu achukue kila kitu, yeye ndiye nimemwekea mikononi mwake. Achukue maisha yangu, aniongoze njia ya kwenda. Ulisamehea sistako? Mie ilinitokanga kwa kiri na kwa... Mie ni Mungu tu, nimeachia kila kitu. Mungu ndiye anajua. Naomba umuongeleshe kwa kamera. Mimi Lilian, sinangu ubaya na wewe. Yes, ulinifanyanga. Lakini, Mungu anajua yote. Sijuangi sababu yako ya kufanya hii yote. Lakini, ningependa kujua ni nini ilikuwa shida ili ifike hapo. Mie ikiwa unaweza ona hii kiti show, naomba tu tafadhali, ikiwa unaweza nitafuta, mimi sinango ubaya na wewe, kuja unikalisha chini tuongee, tusameheane. Ukinitafuta tutaongea na tutaelewana. Mimi sinanga shida na wewe. Inaweza kuwa maybe pia bwanake uko na nguvu ya kumuongelesha, ama unaona aje? Mda tuongee kwanza na sister. Okay. I agree with you. Kwa hayo yote umepitia mami. Yote huishia tu hapa duniani. Kweli. Na mahali unataka kufika pamoja na watoto wako utafika. Kuna Mungu yu biguni. Na ile kitu imenifurahisha zaidi ni kujua pia unajua Mungu. One day you will keep on smiling. Doesn't mean that juu umepitia hiyo yote, you don't smile. Smile and be happy, eh? I hope huku haflada haikuwafikia. Haikuwafikia huku. That's so good, eh? Na kuna, na pia I hope hakuna wakati mnakosaga chakula ya kukula na kukunywa. Nakuja, naongelesha watoto, nawaambia unaona mami sikupenda. Ameenda, amekuja, ni kukosa, amekosa. Vumilieni, Mungu atatusaidia. Nao watoto, uwezi pata akitoka huko nje kuambia watu. Anavumilia tu. Ya, naweza kukubaliana na wewe kwa sababu, wakati nimetupatia huyo mtoto wako machungwa, alikuwa na kuangalia. Nichukue mama mali sichukue. Si unaona amekuamini, ni kama umewafunza. Ukawaambia sio kupewa vitu ovyo ovyo, msionekana kama nyinyi ni wa Na huyo mtoto wako mkubwa, kwani akona akili
akona akili ya juu aje. Ni msichana ama ni kijana? Ni kijana. Huyo mtoto nili anaona mamake venyana. Yenye anapitia. Saa, juu ya kuona hiyo. Hata yeye anafika mahali anaona ni kweli mamake si ati ni venye ako nayo. Hana. Anajipea nguvu. Tusaidie na namba yako ya simu na majina yako yote. Majina yangu ni Ferista Wambui wa Njohi. Na namba yangu ya simu ni 0742 94 57 58. Sasa hii nikikwambia uongee na hii kamera, I mean uogelesha watu wanakuwatch, unaweza waambia nini? Naweza waambia mimi nimewapea hii story muone kuna watu hapo nje wanapitia mengi. Na nimechukua hii fursa niwaambie tu mwenye anaweza kunishikilia watoto wangu wasome anisaidie. Na pia ikiwa mnaweza nisaidia at least nipate kabiashara niweze kuangalianga watoto wangu venye inafaa, wasiwahi kosa chakula, wasiwahi kosa chochote hadi mavazi, naweza furahia sana. Juu kusema kweli watoto wangu wamepitia, lakini pia Mungu amenipea nguvu na amewapea nguvu na wanaendelea vizuri. Na naomba tu na najua Mungu mahali yako atawabariki. Don't worry, everything for a very good reason. Uno wakati wako wa kuongea, maybe things will never be the same again. Some stories are so difficult to imagine. How did it happen? It's so mysterious. If it is true, utasaidika. If it is very true, ama ni shida walikuwa nazo mingi sana pia mpaka sister yako hana any other way, hana option. Mungu anajua. Chochote nimesema, kuna kitu nimedanganya. Okay. Unajua kuna watu wanaweza sema ni uongo, but mi nasemanga Mwenyezi Mungu mahali yako anajua kila kitu nasema. Okay. Ni ukweli. It's okay. As long as you have shared your story, so najua siku moja tu ukweli itakuja kujulikana na huyo mzee pia. Kama hivyo ndivyo ulifanya, ujue bado wewe juu yako bado kuna makaa. It's not fair. It's not fair at all. Nobody could ever support that. Nobody. If you can help Ferista in one way or another, the door is open. And also, if you would like to share your story with us, you can call us through 0700-484-190. You can WhatsApp, you can SMS, and also you can call. May the grace of God be with you. May the power of God Almighty be with you. May you always be blessed. We have seen what you have done to our people. We have seen how you have supported them. And because of so, I always say, may God bless you now and forever. Have a nice time and bye-bye.